Kwa juu iti hapo giza na kivuli katika nchi ya Beersheba ya zamani alitembea Ibrahimu asubuhi na maumivu na huzuni ni rohoni, kwa kuwa yeye ni Mungu utii amri yake bila nunguniko, na hapo akaomboleza Bwanangu wataka heya mwana wangu, na hapo akaomboleza Bwanangu wataka nitakutolea mwana wangu. Sauti ya Bwanake aliyafahamu, mtwaye sasa mwana wako wa pekee, ukamutoe mwana ya madhabahu, kafara ya thamani ukanitolea, na moyo wako sana akitukuza Mungu na kumtumaini, ya kuwa yeye alimujua aliyemwamini, ya kuwa yeye alimujua aliyemwamini. Akaamuka Ibrahimu alfajiri, akatandika punda, akatwaa kuni pamoja na mwanae, tena kasafiri, na roho yake ikalia kwa huzuni. Mwana Isaka kipeo cha furaha ya uzee wake, matumaini kafara ya kwa Bwanake, matumaini kafara ya kwa Bwanake. Katika njia ya mulima wa Moria, mtoto akamusaliti baba yake. Tazama moto nizikofia, kondoo mume kwa kafara yuko wapi? Na Ibrahimu kweli siona shaka, kondoo mume inasadiki Mungu atajipatia, kondoo mume ya kweli inasadiki Mungu atajipatia. Awezaje Ibrahimu kusahau wakati huo wa uchungu na huzuni, na njisi akajenga huko madhabahu, na tena akamweka mwana juu ya kuni, akakitwaa kenye mwana. Alafu aliposikia neno, usifanyie najua wanipenda kweli, usifanyie kweli, najua wanipenda kweli. Akainua macho yake kwa haraka, tazama dume ya kondoo nyuma yake, aliyenaswa kwa kichaka, akamutoa bombowe
mwana wake. Na malaika akamwita akanena, umenitii nami nitakubariki. Na kwa uzao wako mataifa tena wabarikiwa, kwani umenisadiki. Na kwa uzao kweli wabarikiwa, kwani umenisadiki. Machozi yamekuwa mengi tangu hapo, Wakristo wamekamilika kwa jaribu. Na mulimani mwa Moria wazikapo matumaini ya upendo na masibu. Lakini juu ya mulima wa Kafara, Mwenyezi Mungu abariki watu wake. Hawajulisha kweli, hawajaliza roho ya ahadi yake. Hawajulisha kweli, hawajaliza roho